kwa sababu aliyeamka katika namna ambayo ni ya kiroho baada ya Yesu kuingia katika kule kuzimu. Si umeelewa vizuri? Baada ya kuamka hatuwezi tukasema wale waliotenda dhambi waliamka. Yes. Tunasema huyu kwa sababu tayari ameamshwa na Kristo, manake tayari alishahubiriwa kule chini kuzimu. Yes. Huyu ameamka akiwa mtakatifu. Ndio maana maandiko yanasema miili mingi ya watakatifu ikafaje? Sasa kuna mtu anasema walioamshwa ni watakatifu wale wakina Musa. Mtu wa Mungu wewe, alihubiri baba yako kuzimu kule. Wote walisikia injili, wafu pamoja na walio hai. Hawa, hii miili iliyoinuka na haya makaburi yaliyofunguka na hawa miili yao. Yes, hawa ndio wale miili ambao kule chini walikubali Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakafufuka. Malizia mstari wa 53. Anasemaje? Nao wakiisha kutoka makaburini. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao. Ndio. Baada ya kufufuka kwake. Baada ya kutoka makaburini na kufufuka, baada ya kufufuka kwake Yesu, wakauingia mji mtakatifu. Rudia tena. Baada ya kufufuka. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao. Ndio. Baada ya kufufuka kwake. Baada ya kufufuka kwake Yesu, wakauingia mji mtakatifu. Wakauingia mji mtakatifu. Maana yake kipindi hicho watu walikuwa wanakufa na hawaendi kwenye mji mtakatifu. Yes. Walikuwa wapi? Muulize mjirani yako anayesoma Biblia kama gazeti. Mwambie walikuwa wapi? Kuzimu. Baada ya kuja Yesu, wale wafu waliohubiriwa injili wale wametangulia kuingia mji mtakatifu. Lakini hawa walio hai lazima ufe ndo wewe mshike mkono jirani yako, mwambie lazima ufe kwanza ndo uende mji mtakatifu. Wenzako wameenda, wale wafu kwa sababu wamekufa. Kwa hiyo waliotangulia kuingia mji mtakatifu ni wale ambao walikubali injili ya Yesu katika mtindo wa kiroho, ambao walikufa kabla ya Yesu kuzaliwa. Yes. Hawa ndio walitangulia kuingia mji mtakatifu.